Javasozi mwenyewe jivigoi kubaya. Walai sikujua kumesha tamesha kusoma Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kusoma Biblia. Siminja wake mama kubwa hapa mtaani. Juzi makarona nitaka nyara kwa ajili ya kufuga nywele kichwani. Ni wasoti permit ya kufuga nywele kichwani kwangu. Kwangu permit ya kufuga nywele kichwani mnaikemba. Ni wacheni zenyu. Kwangu permit ni mola na ikemba. Alini soti nikio mto mchanga. Nyi mmetokea wapi? Kwani mmevuka mpaka kwa mola? Shawakemba usoni. Hata makarona mabwenyenye wengi wao na bongo chizi. Ati masafara wenye kufuga nywele kichwani na wale mafukara ndio matapeli. Ndio mimi hujiuliza maswali huko mtaani. Na wale mabwenyenye kutapeli ganji kwenye bengi ile basari ya wanafunzi. Kwani sisi mnatokemba namna gani? Kwangu permit ya kufuga nywele kichwani nyi mnakemba. Nyi wacheni zenyu. Naweza nyoa nywele nyonge suti na tai. Na ile kiatu ya mabwenyenye yani shape shooter nikae kama mhubiri lakini bila kutubu na kuomba bado ni ngoli. Na hapo nimevuka mpaka kwa mola kwa ajili yao. Kumbe shetani amesha kosa na Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kusoma Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kusoma Biblia. Hata wanafunzi wanangezia pale juu ya madimanga. Mimi nadhani mwewe na kemba kifaranga. Kumbe ni mwanafunzi amengezia pale juu ya madimanga. Hata anasoma daktari hawana madarasa. Wanasubiri magari yapunguke ndio wavuke barabara waingie darasani. Isa moja na uchizi bado wamengezia hapa. Na walimu wamesubiri pale darasani. Kwani walimu walikuja kufunza madawati? Nikijaribu kubonga kwa hayo masaibu, wanasimamisha kemba ganja ni miadharati. Hata hii barabara na shetani the same. Na kemba mtu amesafirisha nduthi ile mbaya magari. Kijaribu kubonga wanasema uko na harakati zao. Kwani sisi wenye miguu tuna harakati? Kumbe ushauka mpaka kwa mola, shawa kemba usoni. Wakishatarisha maisha ya watu wanatulia, wengine wanachana magari mbio. Hata kwenye matatu unasoti ganja na subiri change. Kumbe nasubiri vita na magombano na ganja ni yako. Paka gari inaanza kuyumba yumba barabarani. Nataka kuhatarisha maisha ya abiria, shawa kemba usoni. Pale mlangoni na kemba makanga sura mgeni. Mwenye risoti ganja shakemba barabara yake. Kumbe shetani alishakosana Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosana Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosana Biblia. Paka nafika mahali nasimamisha bongo na kemba kule mtaani kule kijana hapa barabarani. Kwangu fupi ni zambi, si hapo nimevuka mpaka kwa mola. Aliyeniumba hapa duniani kwa ajili yao. Hata pale kajeni na kemba namba zimeshafuta kwenye simu yangu. Nikijaribu kuulizia mwanamke pale kijani ananijibu chizi. Ati mtu India amefuta, mtoja kemba miaka mbili. Atajuaje namba za kwao na kuitafuta namba zangu kwenye simu? Nijaribu kufuatilia nasimamisha kemba ganja na miadharati. Bila yemi siwezi kemba ganja na miadharati. Salini kemba nikiwa na akili timamu pale barabarani. Najaribu kufikiria kwa hayo masaibu. Mwanamke anasafirisha kwa makarao. Wanihubiri baada yao kawaida na karao na kaburi the same na kifo. Sio mwanamke ashavuka mpaka kwa mola, shamkemba usoni. Mwanamke anakina kinywa chake kwa makarao. Ati mimi muuaji mpaka naanze kujiuliza maswali huko mtaani. Mimi muuaji nitaishi na Mkristo kejani. Hapo ni ngoli, itabidi akembe frame. Kumbe shetani amesha kosa na Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosa na Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosa na Biblia. Hata pale osi najaribu kusafirisha mtu yote bio anaanza kuniulizia maswali mengi. Ati mamake mzazi yuko wapi? Sasa amesafiri kwenda kazini. Ati kazini na mtoi nini ya maana? Si kwangu ni mtoi, si nyinyi mshanikemba. Yeye mshamkemba, jiangalieni. Kumbe mshavuka mpaka kwa mola. Mjue shetani amesha kosana Biblia. Paka inanibidi nisafiri kwenda kanisani kutubu na kuomba. Mimi mwanaume mwendeo kama senge. Mbele ya mazibao, mbele mhubiri, mbele washiriki. Kumbe najisumbua tu mbele ya mazibao. Hata mna haya mimi mwanaume mwendeo kama senge kupiga magoti mbele ya mazibao. Natubu kwa ajili yenu. Kumbe shetani alisha kosana Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosa na Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosa na Biblia. Itabidi nijipanga hapa mtaani kumtimisha shetani teke. Na teke ni Biblia. Na huyo niluka njewe sozi mwenyewe jivigoi kubaya. Walai sikujua kumesha tamesha kosa na Biblia. Walai sikujua kumesha tamesha kosa na Biblia.